asking me, Nikki, Nikki. Hello, Classic 105. Hello, morning. Morning, darling. I just told my dad. Yeah. Babangu akanijengea nikarudi kwetu. Babako akakujengea ukarudi kwako. Divorce ilikuwa, hiyo ilikuwa automatic. Automatic. Hata hakukuwa kuongea ama nini. Was he responsible? Was he a responsible man? Of course not. He was not. Wacha kumweka finyo. He was not responsible because if he was, I just wanted respect. True. Alikuwa nasaidia hapo kwa nyumba. Kusaidia is not responsibility, is everything. Kingangi. Making babies is not a difficult idea. Bas. Ama ajemaina. Kabisa. I agree with you. Making babies is not a difficult idea. Instant divorce. Yes, ilienda hapo hapo. Hata wazee walisema hakuna kuongea divorce. Akarudi, alikarudi kwetu. Bado uko huko? Niko kwetu. Hakuna otherwise. Na nitapata mwingine ako na adabu. Ni ngumu, ni ngumu sahihi. Nitapata. Of late ni ngumu, ni ngumu. Nani amekwambia hivyo Kingani? Watoto wamefika wangapi? Umefikisha watoto wangapi saa hii? Wangapi? Huku tu Nairobi, kwanza wa Classic. Uko na watoto wangapi saa hii? Niko na wawili. Bas. A boy and a girl. Bas. Na nilitoa kwa huyo nyang'ao, huyo. Mimi nakwambia usitupe namba hiyo nyang'ao, utamuhitaji. Hapana, simuhitaji. Sawa sawa, we ukane hiyo namba. Wacha nikwambie Kingani chenye kukienda. Wazee waliamua watoto watawasaidia. Lakini huyo kijana aendelee na huko na umalaya wake. Okay. Yeah. Thank you very much. Okay. How about that, eh? Keep calling.